Aki besti mimi nakwambia huyo mtu anijui. Hii ni matarukani. Imagine huyu Frangi amekuja akasongesha nguo zetu na nimpichi, makamisi, mama paika na makamiso sote akatoka kama akanika nguo zake. Huyu Frangi mmoja mnyanji na kwa chimu. Huyo. Na nini na mbanyanga? Nini na mbanyanga? Amezongesha hadi spaghetti. A spaghetti ya kukusa. Kwa sababu angekusa hiyo supako hivi ndo angechua mimi ni nani? Hizo ni matarukani shwali. Na amekupandisha mori? Amenipandisha na kwambia amenifika Na najua wewe ukishafikishwa wewe ni Na siwezi kurudi chini. Mimi mahali amenifika. Mimi nakwambia tu ni kwa heshima tu ya huyo mama Glory otherwise. Angechua mimi ni nani? Waje nikuzodi nikuitishie kawaida. Waje nipigie Maja. Nakwambia mimi akichua. Anakuwa na roho ina gari. Nini hito? Maja. Nipezi. kawaida. Oh. Aya. Sijapenda vile umejega. Wewe amekwambia amesema hadi hata alikuwa ni kama anaona ni kama amejega godoro. Hiyo kijego amekwambia ka kitu. Hiyo ni kitu yetu asili. Hiyo ni kitu yetu. Suta funchika mwana. Maja kwenye umekimbia raka ate. Nimechukua, unajua kuna exercise kwa mifunga pale. Sasa nikafanya 1-2 nikafanda nduzi baka pale kwa vaite. Nikatengeneza mambo. Magumiza. Hata mimi ni. Mimi ni wacha na mna hiyo. Umefanya ake. Utasikiza mwingine jealous. Umepata mali? Niko nayo lakini duzi 150. Umeleta ile ya 999. Hebu tuone. Toa. Balance dollars. Hapo sasa. Belly's delight. Balance dollars. Belly's delight. Balance dollars. Belly's delight. Balance dollars. Sema pe. Oi. Ba. Pe. Ba. Le. Lies. Le. Aya, sawa. Unataka nikutengenezea acha. Unataka kahawa ama chocolate? Hapana, usinigonge na coffee leo nigonge na chocolate na wenyule keki kidogo. Iko sijali na yeye si unataka aje leo? Mimi pia nataka kama yeye joko. I got you. Unajua Dennis wa mama Dennis na baba Dennis si baba si mama Dennis. Baba Dennis si mtoto wa baba kweli. Unasikia mko hiyo ya Dennis mpaka mtakisia. Unasikia na wewe. Wewe unasikia ati Dennis na baba Dennis si baba yake. Waja. Dennis. Dennis si wa mama Dennis na baba Dennis. Wale. Dennis is Dennis. Na nilijua ukiangalianga hii ni ya Dennis. Umeona? Yake imetoka ya baba yake iko ndani. Hey. Na acha hata hivyo hiyo mapua nywesi ya baba yake. Lakini miangalie hey. Samuel wa gas. Huyu hapo. Wa gas. Huyu. Ukweli. Ukweli chana na kwanza mbona hiyo? Yake. Wewe ebu. Mwembe ndio nilikwambia. Maja hiyo. Ah hii ni candlelight. Ni candlelight kabisa. Unasiache hiyo keki ya palest delight. Delight. Tuna bake nayo. Unasikia fulani kasuri. Lakini hiyo ibaki hapa kwetu sababu sijaambia mtu mwingine. Ni wewe nikaambia kule ule wa makaa. Na Mike ule wa Dudi na jamaa ule ananibebanga nimeambia watu wa Samba pekee yake kwa hivyo isitoke hapa sisi hata mtoto wangu vitu tunaona hata ule mama ule mama Maria tunaona hata yake atukutoa mama Maria adugu zema gedu unajua mama Maria unajua benye anaenda coins huyu mmoja huyu wa samaki huyu ni wa kwetu alienda akachukua hivi and amebeba coins kwa kanisa wacha kwa mimi na speak. Lakini nimependa vile mmekaweka leo. Sasa wewe ukiona baba Dennis na usiambie watu nimeambia nini wawili. Na ndegwa hude wa makaa na ule Sami wa nini hakuna watu wengine mko watano peke yake sijaambia watu wengi. So, mimi nakwambia siri za watu tuko nazo hivi hatujawahi doa. Na ushukulikie huyo Frangi ile ametufanyia. Ameanua nguo zetu akaanika sana. Nitaongea na uko na maneno mengi. Kwa nini? Uko na maneno. Kwa nini? Uko na maneno. Sina msema. Uko na maneno. Si mimi niondoke. Enter. Lakini ushukulikie hiyo. Nitawakamatia ka 999 wakati mwingine. Azandi. Nitaongea na Flanka. Mwambie situsoe. Jogu. Oh, bestie. Bole. Agi niliona mdozi wako agilia agi. Mulishindwa nominations. Wacha nikuambie kushindwa nominations ni shadows. Mtu anaenda kulia kwa national TV shwali na ameshikilia certificate. Boss wenyu agi analia kwa national TV ameshindwa. Alikuwa do why? Wacha nikuambie. Unajua sijatoka kwa nyumba kwa wiki moja sasa.
Kwa sababu sasa ama wafanyikazi wa majirani nikitoka tu wananichekelea naambia eh mtasi wako alienda kulia kwa TV visual. Agi gula gidu kuna stress. Niko na stress ah. Gula agi gula na. Mama, nimetoka kununua hii. Mtasi wako ameshapata mtoto. Ah, zimi nilikwambia. Sasa hata jana tulikuwa maombi. Ah. Tunaomba hiyo wiki yote. Mtoto analia kwa nyumba sana. Abana ako ni kazuri, ule wakwenza ni alikuwa nabia. Lakini yake ni ujione katem, angaliza. Lakini mtuzi wako ni mtu wa Mungu, niko na bahati. Niliona akio, lia sana kwa hiyo woti. Kila nipate mdodo. Alilia gabisa, kasema why? Kwanza bwana yange, ndi analianga. Bwana yange alilia. Pati ya wajosi wetu ni wakulia tu wote. Wote, ata waje nukwame, ata mdozi wako baby yange akulia sana. Bwana alilia agadu oi nimeipiwa karatasi yangu. Na nilikuwa nimeshikilia certificate namna hii. Wacha nikwambie mimi hata si complain ndio wananilipanga vizuri mpaka wananiweka kwa YouTube channel yao. Hey. Lakini jwali hizo ni nini haki? Ameniletea aibu hata watu usieni watu wakinikatia. Kwa sababu watasema niko na tabia pia za kulia kama za mtozi wangu. Wewe ulikuwa unataka kugadona? Si umudia wote tu kwa sababu mimi sina mtu. Amenikok block. Mimi na nilijia kuambia, mimi nilijia DM na ni Steve, simple boy, fresh barida. Huko ndani? Amekujibu, amekipu DM yako? Wada! Na mbona hako kuweka kwa video? Ajaniweka kwa video, juu alikuwa anaenda kujudia Mombasa. Mimi akaniuliza, utaenda Mombasa? Na hiyo ndo wakati. Na nilikuwa kazi, posu wangu ndi alikuwa anajifungua. Wacha mimi niende, ndio nimeende aka gagidu. Niago. Bestie. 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 Niago.